Okay, ili bidhaa iweze kuwa bora au ili bidhaa iweze kuuzika, lazima wewe uwekeze na uweze iweze kupendeza. Mfano, hiyo sabuni ukikutana nayo utasemaje? Lazima uipende na lazima ujivunie kuwa na sabuni kama hiyo. Huyu ni mjasiriamali ambaye yupo kwenye darasa letu. Leo nimekuja kuwaelezea namna gani unaweza kupata vifungashio vya nylon ambavyo printed vikaweza kukuweka kwenye bidhaa yako na kuweza kuuza. Wengi walikuwa wananipigia simu wananiambia, Saranga, hivi tunapata wapi? Mimi wa majibu yangu nawaambia jiunge kwenye grupu bwana. Kwenye grupu ambapo tunaelekezana mambo mengi. Jiunge kwenye grupu. Kwa hiyo kama unahitaji unaweza kujiunga kwenye grupu la sabuni. Kuna gharama kidogo tu za kuchangia, tunakuelekeza kila kitu. Haya. Mimi leo nitaka nitupige hesabu moja ambayo hawa majamaa wanavouza hizi nylon. Na wewe utaniambia, nimeweka video hii ili nipate pia comment za watu ili ziweze kutusaidia tupate kitu bora zaidi. Mfano, wewe utaniambia kwenu wanauza shingapi, au kampuni ambayo unachukua wewe unauza shingapi. Mzigo ambao tunachukua sisi hizo nylon zinauzwa kilo 50 shilingi milioni moja. Kilo 50 shilingi milioni moja. Tukigawa kwa haraka haraka kilo 50 milioni moja kwa kugawa kwa kilo 50 tunaweza tukapata shingapi? Tunapata 20,000, manake kila kilo ni 20,000. Nakumbuka kila kilo moja na kapis 300. Nadhani umenielewa hapo. Kwa hiyo kila kilo moja na kapisi 300. Kwa hiyo kigawa kwa 300 unakuwa kila pisi ni shilingi 66 ya mche. Kila mche maana yake sawa na shilingi 66. Pia walisema kwa awamu ya kwanza utanunua milioni moja, awamu ya pili kilo 50 zizi unapewa kwa 500. Kwa hiyo kigawa kilo 50 kwa 500 unapata sawa na unapata na sawa na shilingi 10,000. 10,000 kigawa kwa pisi 300 kwa pisi 300 unapata shilingi 33. Maana yake kila karatasi moja unatumia gharama shilingi 33. Wengi wananiuliza sana, tunapata wapi? Jiunge kwenye darasa letu la sabuni, utajifunza mambo mengi, tutawapa maujanja mbalimbali. Wewe unaweza ukashare experience yako ya kampuni ambayo wanauza kwa gharama gani. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karibu sana, bye bye.